Bwana Yesu asifiwe. Naongeza na kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni ndugu yenu Evangeliste Joshua Papi. Naongeza na kuwasalimu na watakia siku njema. Na mchana leo tunaenda kuzungumza neno linasema tukimbieni dhambi. Kukimbia dhambi ni kukimbia namna gani? Kwa hiyo kwa wewe ambao unanitega sikio, wewe ambao unanitazama, nitege sikio usikilize hili neno linasema nini. Kwa hiyo acha tuombe Mungu. Bwana Yesu, tunaanza tena sema asante kwa siku kama na hii. Baba, tazama hili neno ambalo tunaenda kuzungumza muda kama na huu. Baba, kuna wengi watatizama hii video, kuna wengi watasikiliza. Baba, ndio kafungue mioyo yao, fungua masikio ya kiroho, fungua masikio ya kimwili. Baba, wasikie hili neno na liende kuwagusa na kubadilisha na kuacha njia mbaya na kuchukua njia nzuri ambayo itawafikisha katika njia ya Yesu, njia ya msalaba. Ndio maana nasema asante kimbilio kwa kuteua tena kuzungumza na watoto wako. Nasema asante, nami unibariki, neno hili linijenge, linifikishe mahali Yesu Kristo anatarajiwa kufika, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tunaenda kusoma katika kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 6. Tunaanzia hapa mstari wa 18. Panasema hivi: Ikimbieni zina, kila dhambi aitendayo mwanadamu nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zina hutenda dhambi juu ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuikimbie dhambi, tukimbie zina. Ninataka niwaambie ndugu zangu wapenzi, watu wengi kwa sasa hawakimbii dhambi. Watu wengi kwa sasa hawaogopi dhambi. Lakini neno la Mungu linatuambia vizuri, tuikimbie dhambi, tuikimbie zina. Tukiangalia vizuri, watu wengi, dhambi nyingi zimejificha ndani ya makanisa. Washarati wengi wako ndani ya kanisa. Walevi wengi wako ndani ya makanisa. Hivi watu wa kidunia hawafanyi dhambi, lakini sisi ambao tunajiita ni Wakristo ndio tunatenda dhambi. Sisi ambao tunajiita si wacha Mungu ndio tunatenda dhambi. Pana wengine wanachezesha wokovu ambao Mungu aliwapatie. Pana wengine wanajiita ni Wakristo lakini wao si Wakristo. Pana wengine wanajiita wao ni wacha Mungu, lakini unaangalia matendo wanayofanya iko tofauti na mtu anayeitwa Mkristo. Haleluya. Huyu Kristo tuko nao. Pana wengine walizaliwa wanaona wazazi wao ni Wakristo. Pana wengine wanazaliwa waliona baba zao ni wapasteri. Pana wengine wamezaliwa wanaona baba zao ni wa bishop. Lakini pana wengine waliteswa kwa sababu ya Ukristo. Pana wengine walipambania Ukristo. Ndio maana unakutana usharati wengi ndani ya makanisa. Ndio maana unakutana wanakwaya wanasharatika hapa na pale. Utakutana kiongozi wa kwaya anakula mwanakwaya. Unakutana kiongozi fulani anatembea na mwanamke ndani ya kwaya. Lakini hiyo yote ni dhambi ambazo zimejificha ndani ya kanisa. Haleluya. Sisi wengine tumetembelea dhambi, sisi wengine tunaishi dhambi, lakini hapo pote hatukuona mafanikio ya hiyo dhambi, bali ilitunyonya mwili, ilitupeleka kitofauti na jinsi Roho Mtakatifu alikuwa anatupeleka. Lakini tuliposikia neno, tuliacha hizo njia na kutembelea katika njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndugu yangu unanisikia, wewe kijana unanisikia, wewe baba unanisikia, wewe mama unanisikia, ninakuomba mchana wa leo, toka katika hizo njia mbaya, toka katika huo uongozi wa shetani, kwa sababu zina inaua mwili, inaua na roho, inachafua na damu. Hakuna kitu kinachokuwa kinanuka kibaya isipokuwa pepo ya usharati. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mstari unatuambia vizuri, mwili wako, ila yeye afanyaye zina hutenda dhambi juu ya mwili wake. Ule anayefanya zina hutenda dhambi juu ya mwili wake. Na neno la Mungu linatuambia huyu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini ile hekalu ya Roho Mtakatifu tunaichafua kwa dhambi ya zina. Sikiliza nikushuhudie kidogo ndugu yangu. Hakuna mtu ashawahi kupata lisansi juu ya zina. Hakuna mtu ashapata diploma kwa sababu ya zina. Bali kile ambacho tunachopata, faida tunayopata ni ugonjwa usiyepona, ni kifo peke yake. Ni wangapi waliofanya usharati wameshafariki? Ni wangapi waliishi zina leo wako duniani? Na wewe ndugu yangu, saa zingine uko katika hizo njia mbaya. Babu, kumbuka ni mahali gani ambapo Mungu alikutoa. Ni mahali wapi Mungu alipokupeleka. Mimi niliishi katika maisha ya zina. Tulitembea na wanamke,
tulilala na wanawake, lakini hatukuona mafanikio ndani ya hiyo kazi, lakini tuliona kuna na chochote kile ambacho kinachotuendelesha mbele, bali ilikuwa ni kuishi katika upotevu, bali ilikuwa ni katika kuishi katika dhambi isiyotoka ndani ya maisha yetu. Tuliishi katika majina mabaya. Wengine walituambia tunaugoma sida, wengine walisema walitushota vidole, lakini leo tunasema asante kwa sababu Mungu alitubadilishia maisha. Mungu alitutoa katika zile njia mbaya. Mungu alitutoa katika uzinifu. Mungu alitutoa katika ulevi. Lao nakwambia kijana uko unatazama asubuhi ya leo na mchana leo, toka katika hizo njia mbaya, toka katika hizo njia za usharati. Mungu atakubadilisha. Mungu anakuita asubuhi ya leo, Mungu anakuita mchana leo, ili akuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Muite na ataitika, kwa sababu yuko tayari kusikia maombi yako. Kijana, mwili wetu ni hekalu. Ninaweza nikakushuhudia kidogo. Mimi nilikuwa msharati, mimi nilikuwa mlevi. Kuna watu wananijua leo, watu wanasema kwa kweli Mungu yupo, Mungu anabadilisha. Mimi watu walikuwa waliniita majina, watu waliniita kisi wanavyotaka, kwa sababu ya njia ambazo nilikuwa natembelea, njia za usharati, njia za ulevi, njia za kupigana. Lakini leo Mungu amenibadilishia jina. Leo ninaitwa Joshua. Mwambie na wewe Mungu asubuhi leo akubadilishie jina lako. Mwambie Mungu akubadilishie jinsi unavyoitwa. Mwambie Mungu akutoe katika maovu. Kama unamtaka mke mzuri anatoka kwa Bwana. Kama unamtaka mume mzuri anatoka kwa Bwana. Unapoomba, yote yako ndani ya maombi. Ndugu yangu, usikate tamaa. Yale yote ambayo Mungu anatarajia kupatia, ukiomba naye atakupatia, ukimwita naye atakusikia. Mungu wetu awabariki sana. Usikate tamaa kwa yale ambayo tulikunaona. Kimbia usharati, kimbia dhambi, kimbia kile chote kinachoitwa dhambi. Wadada mnayoimba, wanakwaya mnaposhimama kwenye madhabahu, hayo madhabahu ni ya Mungu. Acheni usharati kubeba kwenye madhabahu, acheni ulevi kubeba kwenye madhabahu. Sisi wengine, wakati kipindi kinachopita, wakati hatujamjua Mungu, tulikuwa tunaimba tukiwa walevi, tulikuwa tunaimba tukiwa washarati, lakini